Haleluya. Tui asume wambe Kilunguni chiche 19 nengu soma maandiko asu nanga ino kuthikwi kanisa ni maandiko maukubete ya wia nene wachaloki winacho ni maandiko ya kukuondolea uoga, sababu kuna mapito ambao unapitia inakuingiza kwa uoga. Mungu ananena akisema usiongope, ako pamoja na wewe. Inawezekana unasema nitasaidiwa na nani, lakini Mungu anasema usiongope. Maandiko manga imenena mayasi ati naavu amutabia Jezebeli uonde ula Elija wekie onaondo uwaiye athani onde na ubyo nimbo hindi Jezebeli watumie mutumwa vala ve Elija akimwea ngaine mbike o onambe edhiwa duitwikithia thayu waku tathayu omwewa asu oni tayu. Bwana Yesu asifiwe. Elijah mtumishi wa Mungu alikuwa amekataa kuongopa wachawi, alikuwa amekataa kuongopa waganga. Yeye alienda kuongopa Mungu aliyemuumba. Na wakati Elijah aliitwa na Mungu, aliamua kumwabudu Mungu peke yake. Hakuwa anaangalia watu wako wangapi wenye watasikia neno. Alikuwa anaenda anawahubiria mahali kuko na wachawi na waganga, anawachoma. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko ya Mungu siku ya leo inakutia nguvu. Na Jezebeli akaamuka na akamwendea akamtumania Elijah. Akainua mtu wake na akamwambia, ninakutuma kwa Elijah. Henda ukamwambie kesho siku kama hii atakuwa ameshakufa kama wale alikuwa amewaua. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukisoma maandiko ya 18 First Kings chapter 18 verse 20, Elijah ndio alienda pale kwa vidhabahu za Bahali. Aliwakuta watu 450 wenye walikuwa wanaabudu miungu ya Bahali. Na pale alipoingia alikuwa peke yake. Na akawauliza, mtakuwa mkienda na njia mbili kufika lini? Kama ni Bahali mnaomwabudu miungu ya kuzimu, si muabudu Bahali peke yake. Kama ni Mungu mwenyewe na mkaabudu Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na pale akawaambia, mimi nimewapatia ruhusa. Hendeni muinue kidhabahu chenu cha Mungu wenu. Hendeni muchukue ndama wa kiume na mwende mchinje na muwekelee nyama juu ya zile kuni ambazo mlikuwa mumekata. Mutengeneze vizuri, ndio mwende muwekelee hiyo nyama pale na msiweke moto. Hata mimi mkimaliza, ndio mimi nitafanya hivyo. Na yule Mungu ataachilia moto achome hizi madhabahu. Huyo Mungu ndio tutaenda kumwabudu. Kama ni Bahali, mimi nitaenda kuabudu miungu. Kama ndiye ataleta moto, huyo ndio nitaenda kumuita Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Elijah akawapatia nafasi. Na wakaenda pale wakamchinja ndama. Na wakaenda pale wakamwekelea juu ya kuni. Na wakajikatakata. Damu zikamwagika. Lakini hakuna sauti ilisikika pale. Elijah akafikia mahali kwa sandaka ya pili. Akawauliza, mbona hakuna sauti? Mbona hakuna moto? Kwani huyu Mungu wenu alikufa? Ama alienda safari? Ama amelala? Simu mwamushe. Ama kama asikii ameshakuwa kiziwi. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu
miungu. Hakuna moto ulionekana kwa miungu ya kuzimu. Waganga 450 hawakutoa sauti ya moto. Moto haukuonekana pale. Wakajikata damu zikamwangika, lakini miungu haikuwa na sauti. Wacha nikwambie kitu moja. Wewe umeokoka na umefunguliwa na umekumbali kukaa na Mungu peke yake. Miguu yako iko na nguvu ya kupasua miungu ya kuzimu. Utatembea juu ya miungu na hakuna kitu kita kudhuru. Maandiko ikaniambia vizuri, kitabu cha Malaki chapter 4, wote wanaokuinukia kinyume nitawaweka chini ya miguu yako, chini ya nyayo zako. Utawakanyangia hapo wakuwe kama mfi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu leo anakutia nguvu. Uko na nguvu ya kumpomoa madhabahu ya kuzimu. Sio wakati wa kuhangaika, sababu yule Mungu alituokoa ni Mungu ananena, ni Mungu ambaye yeye ndiyo ile jiwe ya kuokoa. Yeye ndiyo ile jiwe ya kutuokoa. Tukienda pale, tukipitia kwa njia ambazo ni za vita za mashetani, Mungu anaenda kusimama nasi. Mpendwa, siku ya leo Elijah aliwaambia na akawatangazia, kujeni hapa karibu nyinyi wote, chimbeni mitaru 4. Wakachimba mitaru, mwageni maji kila mtaru mitungi 4 ya maji, na msunguke hivi mkimwaka maji. Mahali alikuwa ameinulia Mungu madhabahu ya kumtolea sadaka ya hiyo dama, na akawaambia, wekeleeni kuni hapa. Wao na mikono yao wakaweka kuni. Chukueni yule ndama, muleteni hapa, muwekeni hapa. Wote wakafanya vile mtumishi wa Mungu alipokuwa anawaambia. Na Elijah akapiga makoti na akasema, na kutoka leo kukajulikane yule Mungu ninaabudu ako na nguvu kwa wana wa Israeli. Na akamwambia Mungu aliye juu mbinguni, na kujulikane wewe ni Mungu wa wana wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka. Na wana wa Israeli wakatambue wewe ni Mungu mwenye unaokoa siku ya leo, na bahali miungu yote ya kuzimu ikakutambue saa hii. Maandiko inasema na moto ukashuka juu mbinguni. Mungu akaachilia moto na ukateketeza ile sadaka ya Elijah alipokuwa ametoa. Ndio ikakuwa sadaka ya kuteketeza mifano ya kuzimu. Moto wa Yesu kateketeza miungu yote ya bahali, na wote waliokuwa wameshikana na miungu ya bahali, na wakasema Mungu wa Elijah na abudiwe, na Mungu wa Elijah na asifiwe, na Mungu wa Elijah na abudiwe. Elijah akawaambia, wakamateni hao waganga, endeni mkawachomee huko, endeni mkawauye huko kwa mto. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie mtu wa Mungu, kwa nini unajidharau wakati umeokoka? Safari ya wokovu haina rafiki. Safari ya wokovu haina mtoto. Safari ya wokovu haina mume wala mke. Safari ya wokovu ni yako na Mungu. Sababu kama Elijah angekuwa na watu wengi ambao wanamrudisha nyuma, angeweza kutoboa kwa hiyo safari ya wachawi. Na sababu mahali alikuwa amesimama, alikuwa amejielewa yeye ni komanda. Wacha nikwambie siku ya leo, kumbali kuwa komanda wa Yesu. Sema wewe ni komanda wa Yesu. Na usiseme kama unasema kama wewe unashitukia. Hebu jiangalie vizuri na ufikirie. Ujue hii nchi haina amani. Na waambie Yesu, achilia roho wa komanda ndani yangu. Nataka kuwa komanda wa mashetani.
siku moja atanicommand. Ambia Yesu, ni wewe komanda. Ingia ndani yangu, nipatie nguvu ya komanda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Makomanda wa kuzimu wako ambao wanataka kukomandi maisha yako, wakati unapona na umeokoka, masauti inakukujia, inaanza kukurudisha nyuma. Masauti inaanza kukuonyesha kwenda kanisa uwezi ukaenda, sababu ulibarikiwa na chenye ulikuwa unataka, sababu umebarikiwa na ile gari ulikuwa unaomba, sababu umebarikiwa na ile nyumba ulikuwa unataka kujenga. Wacha nikwambie, ukiona miungiza ya kwanza yenye ulikuwa unaomba, ambia Mungu, siku ya leo nataka unitie nguvu ya kukuabudu, nataka unitie nguvu ya kukutetea, nataka unitie nguvu ya kukutafuta. Na Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya. Unajua, wakati sisi tunapanda vizuri, tunapanda mashamba, tunaenda tunapanda mbegu, zinamea vizuri, tunachukua dawa, tuna spray sababu ya midudu isikule mazao yetu. Na tukipata mafuno tunasahau, tunasema we kekati hivi na wandawa mbeo ina mesa kosia. Haleluya. Na nichoona ngulu pepi lemwe ngaya nale kile ngulu yo Osama. Na ilo Osama woki atanambo likambembani ambio lecha mwawau. Ibida yunona makasi ya makuite makunia masembete zibitali na mwandu nano ingi makuanilwe na isululu tumota tuyai tunoke. Ange makwata nilwe nandu masembwe kasibitali kalakeba kube wawale kwa wai mwinge nondo andu maonie ni makwata leuna manyenda ibindani ya elinino andu makwata leu ange makeka siambembo ikamea kukunza ange ukezi ya yani metumia leu nae ona mayuli likane kanisa mayuli likana kutoa ilungu siye 10 siyo siadalile na Osama mundu wa kila siku ni akedhia Osama ameingia. Na tunaambingwa yote ambao tumebarikiwa tuilimie sana na maombi, sababu kuna mdudu. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame imara kama Elijah. Elijah alipotoka pale, ndio naona Jezebeli amejinua. Jezebeli na akamtabiria, akampeana kwa miungu, akamwambia na kesho konjolikane utakuwa umekufa. Ni maneno gani ambayo imetolewa kwako? Maadui wanasema nini kwa maisha yako? Maadui wanainuka kwa ile baraka uko nayo, wameamua kuteketeza chenye uko nacho. Maadui wanaona vile unapendwa na watu, wanataka kukuletea maneno ya kuinua na ulimi wako, waanze kujichafua sababu wewe utaki kuomba. Maadui hawakutaki amani, hawataki watoto wako wasome, hawataki your relationship, hawataki wasikie uko na harusi, hawataki wasikie umenunua ng'ombe, hawataki wasikie wanarika wamemaliza masomo vizuri. Shetani Jezebeli amejinua. Jezebeli amejinua kwa dunia yote. Hataki kusikia unaendelea. Wewe ile mipango umepanga, Jezebeli anataka kukuua. Anakupeana kwa kifo, anakupeana kwa miungu yake. Siku ya leo nakutangazia, kama utaenda kusimama imara, hakuna masauti ya Jezebeli itaenda kutoboa kwa maisha yako. Wakati ulipanga mipango myema na ukasema mimi niko na chade, ukasema mimi nataka kupeleka mtoto university, ukasema mimi nataka kujenga nyumba, ukasema mimi musomi nataka kusoma vizuri, Jezebeli akakuingililia, akakutenganisha na wazazi, akakutenganisha na watoto, akakutenganisha na kanisa, akakutenganisha na misaada yote.
sababu hataki kuona ukitopoa. Siku ya leo nakwambia, ile maombi umepatiwa na Mungu ni ya kumpomoa madhabahu ya kuzimu, sio ya kujenga madhabahu ya kuzimu kwa roho yako. Ni ya kupomoa madhabahu ya kuzimu, ni ya kupomoa madhabahu ya uchawi, ni ya kutangazia shetani. Shetani, nataka unisikilize, mimi ndio komanda, mimi ndio komanda. Au utaenda kunikomanda, au utaenda kunielekeza vile nitaenda. Shetani, nakuambia lazima nijenge. Shetani, nakutangazia lazima niolewe. Shetani, nakuambia lazima chadi yangu ya ndeo na ngazi iendelee. Shetani, nakutangazia kuna accident kwa maisha yangu, sababu shetani anainua accident kila wakati, anainua accident. Inawezekana vyombo zako ni zile za kupendeza kwa kabati, hata anatuma fanya, anaangusha, zote zinafunjika. Ambia shetani, kutoka siku ya leo na kutangazia, hautaenda kuingia kwa maisha yangu. Wacha nikwambie, sio ati mimi niko na nguvu. Nguvu siko ndani yangu, ni za Mungu. Na mimi kuna kitu niliamua na roho yangu. Kuna watu ninashikana na wao, na tukiendelea hivi wanataka nianze kutii maneno yao, wanataka kunitoa kwa maneno ya Mungu. Na mimi nawaambia, mimi siwezi. Afadhali nilale na njaa na nione Mungu wangu. Afadhali nikose ngari kwa hii dunia na nione Mungu. Sababu kuna kitu cha ajabu Mungu ameweka kwangu, na hiyo kitu si kuombewa na pasta. Mimi nikiangalia vizuri na nikifikiria, hakuna mahali mimi niliwekelewa mafuta na pasta. Hakuna ordination mimi niliwekelewa na mapasta. Lakini Mungu akaniambia, kutoka leo na kuwekelea mkono. Nikasikia vile Mungu aliniwekelea mikono. Akaniambia, usinishikanishe na miungu ya kuzimu. Wewe simama imara, tetea mauai ya watu, enda usimame na watu wangu. Na mimi nikatii na nikaona Mungu. Hallelujah. The first deliverance ilikuwa ya mtoto wangu kiwete. Akaniambia, tabilia huyu mtoto na huyu mtoto ataenda kutembea. Mimi sina haja na mambo ya dunia. Ninajua kuna wengine nilikaa kikao na wao, na nikawaambia, mbona hii njia mnanipitisha? Hii njia mimi sipendi na siwezi nikumbali. Mimi nimewapea kila kitu mikononi mwenu, endeni mfanye vile mnafanya. Bwana Yesu asifiwe. Wakitoka mikononi mwangu wanatangaza niliwaita mapepo. Mimi hakuna mtu niliita mapepo, lakini walitumiwa na shetani wakuje kuangusha imani yangu. Nikawapea kila kitu yote mikononi mwao, na nikawaambia, mimi hakuna siku nitakumbali kwenda kwa hiyo njia. Ndio wakaniacha na wakanitumia vibaya. Kutoka siku ya leo, mpendwa, na kuambia, kama unataka kuona Mungu, ingia ndani ya Mungu. Toka ndani ya maneno ya watu, toka ndani ya maneno ya watu, sababu watu watakupotosha. Ho Jehova Shamu. Jezebeli akaambia Elijah, utakufa kesho. Elijah akaingiwa na woga na akakimbia. Saa ingine sisi watumishi wa Mungu tunaweza kimbia. Tunaweza kimbia. Bwana Yesu asifiwe. Na Jezebeli, wakati Elijah alikimbia, akaenda akakaa chini ya mti na akaambia Mungu, natamani kufa. Achilia kifo kwangu. Achilia kifo kwangu. Mungu nichukue. Bwana Yesu asifiwe. Na akalala usingizi angojee kifo. Nashukuru Mungu wetu sio wa kifo. Amen. Yesu akikutana na kifo alikuwa anafufua. Yesu akienda kwa matanga alikuwa anafufua. Akitembea kwa kaburi alikuwa anafufua. Wakati walimuua, uhai wake ulienda Jehanamu ukaumbiri, na akanyakua kifunguo kwa shetani. Na makaburi mengi ambao watu walikufa wakati wa Nuhu, watu wakatoka kwa makaburi wakaonekana wakitembea wakiwa wazima. Oh my dear Father, kuna mambo yako iliuliwa na mashetani. Shetani aliamuka na akasema, maafa ya kazi yako, maafa ya maendeleo yako, maafa ya mpoma yako, maafa ya masomo yako. Siku ya leo natangaza, kuna makaburi inaenda kufunguliwa in the name
of Jesus power. Haijalishi walitumia mbinu gani, sababu wakati wa Nuhu walikufa, walitumiwa na shetani wakakataa Mungu. Lakini Yesu alipokufa, wote walienda wakafufuka. Natangaza kufufuka, natangaza kufufuka in the name of Jesus. Hata kama walikukamata na wakaona mahali ulitoa sadaka, wakaona mahali ulipona, wakaona ulienda ukaponea pale, wakaanza kukuteka nyara kwa anga yao. Wacha nikuambie, sababu walikundua ile sadaka ulitoa kwa hii madhabahu, wakaona vile ulipona na ukaendelea, wakakamata anga yako usirudi tena. Natangaza siku ya leo, hiyo anga haitaenda kukuweza tena. Utaendelea na kuinua Mungu na utaendelea na kuona Mungu. Ambia Mungu, mahali ulinitoa, najua uliniponyesha, najua ukaniinua kwa hii madhabahu. Nataka tena nirudi kwako, nianze kufanya kazi yako, nianze kunena kazi yako, sababu kuna mambo ingine nataka. Shetani hataki maendeleo kwako. Jezebeli aliona vile Elijah aliondoa wachawi, akasema hautaongea mambo ya uchawi tena, hautawaua tena, ni mimi natumia mikono. Wacha nikwambie, wanainuka kimwili, wanainuka kimikono sahi, sababu spiritual walishindwa. Wacha nikwambie, tangaza vita, tangaza vita kwa anga ya kuzimu. Sijui kama unatangaza vita, tangaza vita ya Yesu kwa anga ya kuzimu. Wakamate sahi, wakamate na nguvu zao, na Mungu ataenda kuinua ataenda kuinua maisha yako in the name of Jesus. Mahali waliokupanda, waambia wamechelewa. Mahali waliokuweka kwa mashimo, na ndio Mungu na akaona vile watu wake wakisarabatishwa, wanawekelewa mawe, wanawekelewa mawe. Mungu akaona vile Kenya tumewekelewa mawe, na akaniambia, mtumishi wa Mungu, mimi ndio stone help, mimi ndio nguvu, mimi ndio Mungu wa nuru. Siku ya leo nakutangazia, Jezebeli alimfanya mtumishi wa Mungu akakimbia. Mungu akaambia Elijah, wewe amuka, shika maji na mkate. Hii safari yako ni nzito kuliko uhai wako. Tunapitia masafari mazito, hata uhai unaanza kushindwa. Unalia, unaambia Mungu nichukue. Unalia, unaambia Mungu natamani kuja kwako. Lakini mambo ya kuja kwa Mungu kama hajapanga uende, au taenda sababu ya maadui, lazima wakuondokee in the name of Jesus. Jezebeli alikimbia, Elijah alikimbia na akatembea, akaingia kwa shimo pale. Akiwa pale, na Mungu akamuita tena, Elijah, unafanya nini hapa? Akamwambia, unajua Mungu, ni mimi nimebaki peke yangu. Jezebeli ameua wale wengine wote, kwa watumishi wako ni mimi nimebaki. Akamwambia, shika maji na ukunywe na urudi. Shika maji, ukunywe na mkate na ukule na urudi kwako. Unarudi kwako Elijah, na ujue ya kwamba kuna watu 7,000 watumishi wangu hawajawahi angalia miungu ya bahali, hawajawahi abudu masanamu, hata hawajawahi tamuka maneno ya wakunitumikia. Elijah, uko peke yako, rudi kwako sasa. Elijah wakati alirudi na pembe ya mafuta, na Bwana Yesu na asifiwe. Oh, hallelujah. Jehovah Father, thank you Jesus. Jehovah alirudi na hii, akaambiwa, nimekutuma, nimekutuma saa hii Elijah, na kukajulikane mimi ndio nimekuita. Rudi huko. Na alipoenda huko, akapatiwa wale anaenda kumwakilia mafuta, na akaambiwa, kuna mwenye nimeinua anaitwa Elisha. Elisha ndio ako nyuma yako, enda ukamwakilie mafuta, enda ukamwakilie mafuta. Huyo ndio atakuwa nyuma yako. Oh, hallelujah. Wacha nikwambie, mtu wa Mungu, wakati unarudi pale, unarudi na nguvu za Yesu, unarudi na nguvu za Mungu. Hao wanaokufukuza kwako, hao wanaokufukuza kwa kazi,
mtumishi wa Mungu, wote maadui wanaenda kuisha. Jezebeli alikufa. Jezebeli alikufa. Ile siku alikuwa ametabiri mtumishi wa Mungu akakufe, hiyo siku ndio yeye alikufa. Wote waliotabiri mabaya kinyume na chenye unaendelesha, waambie wamechelewa. Oh my dear Father Lord, Elijah alipoluti pale, alienda na anointing iko na nguvu, alienda na another power anointing, akaenda kuinua kidhabahu kikubwa cha Mungu, sababu hawakumuweza Elisha. Wakati walimtukana Elisha, wote walikuliwa na wanyama. Wacha nikwambie, wewe jitambue siku ya leo. Wewe sio mtu wa kuchezewa. Wewe sio mtu wa kuchezewa. Kama umejitia nguvu za Mungu na kama umekumbali Mungu akutie nguvu, utaenda kufaulu. Utaenda kufauli. Lazima ufikie your destiny. Wote ambao wamefunga njia wataenda kuondoa mawe. Hizo bloko wameweka pale, wataenda kuzitoa. Wataenda kwa ni bloko. In the name of Jesus power. Oh Jehovah Shammah. Shetani ako na kifuli, lakini hakuangi na kifunguo. Shetani akiweka kifuli, hakuangi na kifunguo. Yesu ako na kifunguo. Receive the anointing. Receive the anointing. Receive the anointing. In the name of Jesus power. Oh my dear Father. Oh Jehovah Father. Unajua Mungu amekumbariki mikononi mwako. Oh Jehovah Shammah akasema, mimi kwa ninakuona kwa shanga yako. Nimekuweka pale, nimekuandika kwa shanga yangu. Mimi ninakuona vizuri, ninakupenda na nimekuandika pale. Yesu anakupenda siku ya leo. Kuna mahali umeandikwa hapa, wezi pakafutika. Wakati Yesu alikuita, hakukuita kimchezo. Alikuita kuokoe. Wakati unatoka na gari yako Nairobi, all the way Machakos, unakuja unaweka hapa, aweki sababu uko na wasimu. Wakati unatoa fungu lako, au toi sababu unakosa njia. Wacha nikwambie, wataenda kutambua wewe ni mtu wa Mungu aliye uhai, na Mungu anaenda kuinulia maisha yako. Unasema umeisha. Unasema umeisha. Wachawi wanasema umeisha. Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo. Wanarika, ni wakati ujikumbali na waambie Mungu nataka kusoma. Waambie Mungu nataka kusoma. Yesu nataka kusoma. Utaona vile Mungu atakuinua. Bosasi ulio hapa, ita Mungu mwambie nataka kusomesha. Nataka kusonga mbali. Yesu ni wa kunenepa. Hallelujah. Amen. Yesu anafungua mlango wa ajabu. Kitu gani hiyo sauti? Hiyo masauti na kufukuza. Mungu anasema rudi kwako. Amen. Walikufukuza kwa kazi, wakafukuza watoto wako, wakafanya mambo isiyo halali kwa maisha yako. It is the time. Mungu anaenda kutenda mema. Hapo walikuwekelea makaburi. Hakuna makaburi. Simama na nguvu za Mungu. Simama na miguu yako. Ambia Yesu natamani kuokolewa na wewe. Yesu nakuhitaji. Yesu nakuhitaji. Ambia Yesu nakuhitaji. Na mjue Tuesday kuko na maombi. Kuko na ibada Tuesday. Hallelujah. Kuko na revival kutoka tarehe 2. Hallelujah. August, September. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu anaweza kila kitu. Basauti ikafukuza kazi yako.
Masauti inaanza kukufukuza kwa mipango yako. Chenye unaendelesha hakuna mchawi ataweza. Oh my dear Father Lord, tembea kwa watu wako Jehova, tembea kwa nchi ya Kenya, tembea kwa wale waliofukuzwa na majezebeli. Riamakanda Jehova Father Odaya, Riamazaya Jehova Father, Elijah litamuka neno lako, ukaachilia moto juu, ukaachilia moto kashuka, ukateketeza madhabahu zako zima. Angalia watu wako wanakuhitaji sahi. Kila madhabahu kilioinuliwa kinyume, kila madhabahu cha kafara, kila madhabahu cha magonjwa, kila madhabahu cha makosa ya kazi. Oh my dear Father Lord, Messiah Jehova Father, rimakata, tembea na moto wako Jehova, achilia moto wako, achilia moto wako, choma madhabahu ya miungu, teketeza yote Bwana wa majeshi. Mungu wa Elijah, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu na Isaka, fanya jambo kwa watu wako, fanya jambo kwa nchi ya Kenya, fanya jambo kwa wote Bwana. Wanafika wa Kenya wanakungojea, kila maroho ya Jezebeli inaenda kushindwa in the name of Jesus. Gloria maboshanga, riakanda na Yesu anatangaza uponyaji. Pokea uponyaji mahali ulipo, pokea hiyo uponyaji rimaboshanga. Yesu anatembea kwako, kwa kila mipango yote alipanga neema kwako, na utaenda kuzika kila makaburi yaliyoinuliwa kinyume na maisha yako, inaenda kuteketea. Oh Jehova Jemedari, teketeza makaburi, teketeza mapoza katika jina la Yesu. Mungu waeleza nchi ya Kenya, Mungu waeleza kwa watoto wetu, Mungu waeleza kwa watoto wetu waliofungwa na mashetani, Mungu waeleza kwa nchi ya Kenya, Mungu waeleza kwa watoto wako wote. Riamasaya Jezebeli, Jezebeli leo na nguvu in the name of Jesus. Tangazia shetani, wewe ndio komanda wa Yesu. Ya shetani, sema wewe ni komanda, sema wewe ni komanda wa Yesu, sema wewe ni komanda wa Yesu. Yote inayokusumbua yatoke kwako, yatoke. Kila ninapasa kusema, sina za kusumbua, sina teketea, sina teketea. In the name of Jesus.
mambo ingine, kuna kuvuka mambo ingine, kuna kuvuka mambo ingine. Walioleta mambo za tangaza, Yesu anaenda kuinua. Kuna kuvuka mambo ingine, kuna kuvuka mambo ingine. Walioua wazazi wako watangazia Yesu anasema, kuna kuvuka mambo ingine, kuna kuvuka mambo ingine, kuna kuvuka mambo ingine. Nishike kama mtoto Bwana, nishike kama mtoto, nishike kama mtoto, nishike kama mtoto, nishike kama mtoto Bwana, nishike kama mtoto, nishike kama mtoto, nishike kama mtoto. Walionishika wameniachilia Baba, nishike kama mtoto, nishike kama mtoto, nishike kama mtoto. Walioniita mtoto wameniacha Yesu, nishike kama mtoto, nishike kama mtoto, nishike kama mtoto. Mungu wangu nishike kama mtoto, nishike kama mtoto, nishike kama mtoto, nishike kama mtoto. Oh my dear Father, Lord, and your Messiah, Jehovah Father, pokea sifa, pokea sifa Bwana wa majeshi, pokea sifa, pokea sifa. Oh my dear Father, oh Jehovah Father, pokea sifa, pokea sifa. Asante Jehova, pokea sifa. Asante kwa nguvu zako, wewe ndio Mungu wetu. Asante Jehova, katika jina la Yesu, pokea sifa.